News to inform you tonight. I am Ashley Mazuri. Our sign language interpreter is Marisha Owiti. And I'm Jesse Rogers. Friday Briefing starts right now. Now, there was drama at the funeral of Mombasa Deputy Governor's father on Friday evening after Malindi Member of Parliament Aisha Jumwa attacked ODM Secretary General Edwin Sifuna for politicizing the send-off ceremony. Trouble started after Sifuna, who had been given an opportunity to speak on behalf of ODM party leader Raila Odinga, began telling the mourners about why Jumwa was expelled for disrespecting the party during the burial ceremony of Edward Benjamin Kingi Kazungu, the father of Deputy Governor Dr. William Kingi. Let's take a look. Niko hapa, nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Mimi kama katibu wenu nimepewa kazi, na sifanyi kazi hiyo kwa kumchukia yoyote ama kwa kumuonea yoyote. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna. Mheshimiwa SG, kwa heshima zote mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia maswala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi heshima wa Mijikenda. Asante sana kwa heshima hiyo uliotupatia kama wa Mijikenda. Tunajivunia, tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia.